Kithure Kindiki amechukulia power kwa Dirisha. Kama Raila Molo Diga venye uchukue power kwa Dirisha. Kithure Kindiki anavaa aende kwa kila polling station apigiwe kura kule. Jukashago alipigiwa kura kwa kila polling station. William Samoei Ruto anataka ule mtu akinyamba, anasema mdosi unjanyamba. Ruto anataka mtu kama huyo. Lakini Gashaga alikuwa akinyamba, alikuwa anamwambia mdosi umenyamba. Na hivyo maneno iko kwa crowd. Kama Kithure Kindiki aliangalia wa Kenya akiuliwa wakati wa maandamano, na saizi akiwa deputy president, itakuwa aje. Hii maneno ya Gashagwa ilianza 2022, haikuanza leo. Gashagwa, nini Kithure Kindiki aliambiwa acha tutumie pesa huyu mtu, hapo mbele ndo mtafutie makosa, aingie, uingie. William Samoei Ruto, hata ukipanda ndege, harufu yako tunaijua. Wakenya saizi hawezi enda hospitali. Wakenya saizi hawezi enda university kusoma. Mtoto wa maskini ataendelea kuwa maskini. Jua hawezi pata chance ya kusoma. Wewe unashughulika na mambo ya ndani. Hata hiyo ndani anafikiria ni Mkenya bado. Jua pia ndani anaita wadai. Hiyo ndani ukikatakata inakuja ndani hapo katikati. Anda duale. Unasema unapanda miti. Mimi nataka tujue ni nani ana surprise miti yenyewe unapanda. Unasema unapanda umepanda 1.4 million. Duale wale wa Kenya wajinga waliisha. Na duale waache kupanga wa Kenya. Hiyo kazi yenyewe unafanya ni ya nema.